Hebu tuambie majina yako kamili. Clinton Otwati. Clinton Otwati. Otwati, yes. Sawa. Mara yako ya mwisho kuambia mamako unampenda ilikuwa lini? Hata sikumbuki. Ukumbuki? G-Spot inapatikana wapi? Sinapatikana tao. Tumemaliza story. G-Spot iko town. Yeah. Side gani ya town asa? Town center. Sema town center. Hebu guess my size. Guess my size. Guess your size? Yes. I guess your size? Yes. Which size do you want I to guess? Yeah? Which size do you want I to guess? Just guess my size. Your size? Yes. I don't know. I can't guess. Okay, thank you.